Wewe. Wewe. Sio yana nitia aibu. Usingejikaza tuende bedroom at least hapo watu watatuona. Hello, wewe. Mtoto changu mimi kitu ya maana ni pesa niko nayo. Nimesimama hapa nimechoka. Acha kuniletea aibu. Nilikwambia ukuje usiku ama ukusikia. Sasa nishafika. Huyo mpesa ananiletea aibu, ananiletea aibu. Mimi nitafanya aje? Lakini juu ya pesa, anyways, acha nifungue. Eh, ni pesa. Kitu ni kwa tu na pesa peke yake. Nguvu ziliisha na pesa. Hei, na hii kitambi yako na inaendelea kuongezeka. Kwa mbu ufanyo mazoezi ipungue. Hei, nilikwambia hata kununulia hata wewe gari. Njia vijana wengine wanakuchezea usiku yote na wanakupea tuende popoeno unue sukuma. Bana ni gari tu italivutia tu zee. Sasa. Tia aibu. Usingejikaza tuende bedroom at least hapo watu watatuona. Hello, wewe. Mama. Wa. Mama we, sasa mimi nitafanya aje? Ama niite tu hao watu wakuje umsaidie. Na nitaambia nini watu mimi? Mama we, guys, sasa pesa zikaniletea aibu, guys. Wewe wa. Mimi nitafanya aje? Ama nifunge tu hapa, mimi niende. Wa. What? Pesa kweli, guys. Nitaambia nini landlord akiniuliza? Ama mimi niite tu hao watu wakuje umbebe tu umpeleke nje. Mimi nitafanya aje? Tune gapi? Tano. Tisa. Saba. Tisa. Strong wanaume. Saba. Tisa. Tuende wana we. Tuende. Badilisha, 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 badilisha ila. Badilika. Kucha mbili, zina kucha mbili. Bari ongeze kumi. Choma. Ane. Strong wanaume. Changamka.
Nani huyo? Suseme. Mbona unataka kusema ni mtu gani huyo? Nani amefeind huko? Tuna please. Twende tu. Eh, huyo mtu. Jembe, jembe. Ni nani? Twende wapi? Wapi? Sita dawa kuambia ni nani. Baba. Eh? Nani? Baba. Unaniambia baba kwa baba. Unaniambia baba hapa. Hapa na mbaba. Wanani? Ni baba ya nani? Mbaba wa nani? Mama hukulana na wazee bwana tulikataza kwa hebu tuende. Wa brande shika shika huko. Hata shika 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 huko. Wale ni mzee daraka. Ready. Unapanga pamoja ndani. Na niko ni hapo. Hii lazima kwa hapo. Naona wewe huo wazee hii lazima. Naona hiyo tunataka wazee. Hapo wewe kuja bwana unabaki umebaki hapo. Ndio maana unapenda nyumba za kesho. Hapo unasikia utamu. Kuja kuja kwa wazee. Hapo unasikia utamu. Hapo unakuja kuja kwa wazee ingie. Alafu akona nini? Maana hata kitu kwa. Wewe mzee anatuwe. Wewe na watu tuletewa baba. Atembe akwapi mrembo. Yule tengo baba nyoko na pesa iplot. Aende kuuza bodu jamani. Ngoja. Kuna kitu. Kuti wacha. Kuti wacha. Mimi sina kutosha. Sina koti bwana. Acha kuti. Sina koti wewe. Wewe mimi naenda. Wewe sina koti bwana.